kauli za viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, ngazi za kata zimekuwa ni tofauti kuliko maagizo ambayo rais amekuwa akiyatoa. Sasa najiuliza, je, mama huyu maagizo yake yanapuuzwa au hayafanyiwi kazi au hao wanamdharau? Kuna wakati ndugu waandishi nilizungumza wakati mama anaingia madarakani, wakati anaapishwa baada ya hayati Magufuli kufa, niliandika sehemu fulani hivi. Nikawaambia kwamba kama kuna makosa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuyafanya ni huu mwelekeo wa kurithi serikali. Kama walivyofanya, nikashauri, kama walivyofanya kwamba hivi sasa imeitwa awamu ya sita, kwa sababu of course ilikuwa ni awamu ya tano. Lakini baada ya kufariki awamu ile alivyoapishwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais, ikaandikwa kuwa hii sasa ni awamu ya sita, ni awamu mpya. Manake ilipaswa ije na mambo mapya. Huwezi kurithi regime. Regime hairithiwi. Regime manake ni mfumo wa serikali, kwa maana kwamba viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, viongozi wengine wote wale ambao walikuwa wameteuliwa na mtangulizi wake, hakupasa kuwarithi. Ilipaswa avunje serikali nzima, aanze tena, achague watu. Wanaweza kawa ni baadhi ni wale wale, lakini iwe ni serikali nyingine, sio kuwarithi wale wale mawaziri wale wale, manaibu waziri wale wale, watendaji wa mikoa wale wale, watendaji wa kurugenzi wale wale, anawabadilisha, anatoa hapa, anapeleka hapa. Kwa sababu hata nchi za kifalme, nchi za kifalme kitaalamu zinaitwa monarchy state. Kiongozi akifa, monarchy state ni nchi ambazo zinarithiwa. Yani baba akiwa mfalme, babangu akifariki, mimi mtoto nashika nchi. Lakini ukisoma historia mbalimbali kwamba hata nchi za kifalme wazazi wao wamekufa, anayekuja kurithi harithi serikali ile, mpaka baadhi ya mawaziri analivunja. Wakuu wa mikoa, wawakilishi wa nane, anateua wengine. Wakurugenzi, watendaji wote anaoteua wengine. Ukirithi maana yake ni nini? Ukirithi serikali, regime, huwezi ukairithi, kwa sababu yule aliyotangulia alikuwa na mambo yake, alikuwa na maagizo yake. Yale maagizo ni tofauti na wewe. Kwa mfano Tanzania, rais aliyotangulia Mheshimiwa hayati Magufuli, yeye maagizo yake yalikuwa hataki upinzani Tanzania. Alikuwa hataki upinzani. Alikuwa hataki demokrasia Tanzania. Alikuwa hataki kukosolewa. Alikuwa anawaagiza watendaji wote kwamba atakayemtangaza mpinzani hana kazi. Tena anazungumza openly, wazi kabisa. Alikuwa anawaambia nyie wote mpo kwa ajili ya CCM, CCM ndio imewaajili. Kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu. Sasa wewe umekuja na mfumo wa kidemokrasia, huyataki yale. Wale watu uliowakuta ndio waliokuwa wanaagizwa na kutekeleza maagizo yote ya rais, yakiwemo hata kunyima demokrasia, kunyima uhuru wa vyombo vya habari, kuvunja misingi ya demokrasia ambayo iliwekwa wakati wa mkoloni mpaka baada ya mkoloni. Mwisho wa siku wewe unaenda kurithi watu wale wale. Unavyoenda kuwarithi wale watu, maana yake ni nini? Ni kwamba wana mentality ya mtangulizi wake aliyepita. Kwa hiyo yale anayowaagiza hawatekelezi, kwa sababu wamejipanga nayo kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kuondoa wapinzani. Sisi tunaenda kuhakikisha kwamba sisi hebu inashinda kwa nguvu. Ndio maana unakuta kuna kauli kinzani, maagizo ya rais hayaendani na watendaji wake wale waliotangulia, kwa sababu walizoea rais aliyotangulia kuwapa maagizo ya kuumiza Watanzania. Sasa kosa kubwa la Mama Samia Suluhu Hassan aliyolifanya ni kurithi wale watu ambao tayari walishajijenga utamaduni ule ambao sio wa kibinadamu. Kulikuwa na hali ambayo ya sintofahamu, nyie mnafahamu, serikali ina mkono mrefu wakati wa Magufuli. Serikali ina mkono mrefu, lakini tuliona, tulishuhudia, Watanzania ni mashuhuda. Mulishuhudia Watanzania wanatekwa usiku mchana kweupe. Tulishuhudia Watanzania wanatupwa kwenye viroba, wanarushwa huko kwenye mito huko, mto Rufiji na maeneo mengine. Tulishuhudia Watanzania wakipigwa risasi mchana kweupe. Tulishuhudia hizi bureau change zikitekwa mchana kweupe. Wanateka, wanakuja, wanakunyang'anya fedha. Tulishuhudia akaunti za wafanyabiashara. Kuna ndugu yangu mmoja
alikuwa na fedha anadunduliza miaka karibu 30. Zikafika si milioni miangapi na nini. Siku hiyo anaingia kwenye akaunti yake kwenda kuangalia fedha. Fedha yake haipo kwenye benki. Oh, anaambiwa kuuliza, anasema task force wametuagiza tuzifungia hizi fedha. Mpaka yule jamaa akapata kiharusi, akapata stroke, akafariki dunia baada ya kudunduliza fedha zake miaka 30, serikali inaenda kumnyang'anya zile fedha. Ni mifumo ambayo ilitengenezwa na rais aliyotangulia, rais aliyofariki, Mheshimiwa John Magufuli. Watu walinyang'anywa mchana fedha zao, akaunti za watu. Mtu unafanya biashara zako miaka 20 unadunduliza na nini, fedha zako zinafungiwa, zinanyang'anywa. Lakini mwisho wa siku wale waliokuwa wanafanya vile, wale wote ndio Mama Samia Suluhu Hassan kawarithi, ndio wakuu wa mikoa, wengine sasa hivi ni wasemaji wa serikali, wasemaji wa chama na serikali, wale ambao walikuwa wanaongoza yale mambo. Sasa kimsingi ni kwamba kama kweli unahitaji kujenga demokrasia ya dhati, kama unahitaji kweli kuwa na zile 4R ambazo mama anazizungumzia kwa muda mrefu, tunahitaji wale watu ambao walikuwa wametajwa sana kwenye serikali iliyopita wasiwepo katika serikali yake, wawekwe pembeni, kwa sababu wale ndio waliotufikisha hapa Tanzania, na hali imekuwa ni ngumu Tanzania kwa sababu ya uongozi mbovu wa mtangulizi wake. Mpaka leo anajitahidi kujenga demokrasia, kwenda nchi za nje, kwenda kuomba misaada na nini, kuijenga upya Tanzania. Na itachukua muda mrefu mpaka nchi ikae sawa, kwa sababu aliyotangulia alivunja misingi yote ya demokrasia. Kwa hiyo hali ya kiuchumi pia imekuwa ni mbaya Tanzania. Sasa sisi kama chama cha siasa, lengo letu ni kushauriana na wenzetu. Tunamshukuru Mama Samia kwamba anatusikiliza, kwa sababu ni haki yake kutusikiliza, kwa sababu sisi sote tunajenga nyumba moja, na sisi sote ni Watanzania. Lakini tunahitaji washauri wanaomshauri ni wale wale katika wale wale ambao wamewarithi baadhi ya washauri wake. Wanamwambia, "Oh bwana, usiwa nini wapinzani, ukiweka miswada hii ya sheria, tukiwa na tume huru ya uchaguzi, tukiwa serikali za mitaa zikipekwa kwenye tume huru ya uchaguzi na nini, kwa hiyo CCM haitashinda na wewe hautashinda nini." Wanamshauri vibaya kwa sababu walizoea kunyonga. Mwalimu Nyerere alisema kwamba aliozoea mtu yote alizoea kula nyama ya mtu haizi kuacha. Sasa kosa kubwa kurithi serikali ambayo ilikuwa na misingi mingine, alifanya kosa kubwa sana. Sasa kwa kuwa ameshafanya, mimi naamini, na sisi kama chama cha nchi kafu tunaamini kwamba wakati upo wa yeye mama kuendelea kuchukua hatua madhubuti juu ya wale wote ambao wanahusika na mambo ambayo yanaenda kinyume na misingi ya demokrasia Tanzania. Lakini pia wale ambao hawataki Tanzania tusimamiwe na uchaguzi, tusimamiwe katika uchaguzi na tukiwa na tume huru ya uchaguzi, mama awashughulikie, hawana nia njema, wanataka kuipeleka nchi pabaya, kwa sababu mtu huwezi kumdhulumu kila siku akaendelea kukubali kudhulumiwa. Yawezekana hii nchi tukaenda pabaya. Sasa kwa nini tufikie huko kote? Tanzania ni nchi ya amani, ni kisiwa cha amani. Lakini amani hii kama watu wanaipoka kila siku, wanaitwa, wengine wanapigana kila siku, unanyang'anya wapinzani wanashinda, unanyang'anya kura zao, amani inaweza ikavunjika Tanzania. Kwa hiyo mama tunamuomba aendelee, sisi kama chama cha nchi kafu aendelee, yale ile dhamira yake ile ya kuwa na zile 4R basi ziwe kivitendo, na huwezi kuwa na vitendo ukiwa na watu wale wale ambao walikuwa wanafanya uhalifu wakati uliopita, wewe ndio ukawaamini kwenye serikali yako. Asanteni kwa kunisikiliza.